Oya, kama unajijua wewe ni bandidu, roho mbaya, sugu, kaa huku. Kama unajijua wewe ni laini laini, kaa huku. Wewe uko wapi? Upo huku, upo huku. Kaa upande mmoja ueleweke. Oya, uambie, mimi nimesema napenda akina nani? Ngumu kama mimi, ampendi bisho. Sitaki bisho kwenye hii shughuli. Mimi nataka watu wabaya. Wanangu mimi mtu mbaya. Sio wabaya wa sura. Roho mbaya. Wanaume wa shoka. Wani mwanaume wa shoka wewe? Sio mwanaume wa panga wala sio mwanaume wa shoka. Mimi nataka wanaume wa shoka. Ila na roho mbaya paka wacha wanaogopa. Roho mbaya ipi? Umefanya nini cha ajabu wewe? Waifanya balamba kwa shetani anaogopa. Balaa gani? Chawa sana fanya bila kutume sumu. Kaa huku. Oya mimi mtu mbaya. Mpaka hapo nimekubali. Wema kukaba wapi? Temi no mbagala. Mie ndo na watafuta. Wanangu wa mbagala. Hey, awa ndo wataalamu wa hizi shughuli. Manake huyu ni mzoefu. Kama unakumbu kumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba. Hivi ni wewe? Iyo ndo roho mbaya inayotakiwa. Kwa sababu alimkaba, alimpora na akamchana chana. Yako, ili uingie Panya Rodi lazima upite njia kama hizo. Wewe umepita njia kama hizo? Njia nilizopita zinaga mfano. Njia zipi? Mwenzako nimeshapita ditundu la sindano. Manake umeshaenda jela wewe. Umekaba wapi na wapi? Kwa zizi alimbagara kandika kimara na Kariakoo. Oh my god. Kumbe mwizi mzuri tu. Unachukulia barida. Kwa sababu hujakaa kiwizi wizi. Yaani mwizi inatakiwa hata mtu akikuona tu sura anajua huyu ni mwizi. Afu moyoni sasa unakuwa na ile roho mbaya ngumu ya kikatili. Ambao unahakikisha hakuna cha kukukwamisha. Na ukitaka lako tavunja takufuri, kufuri. Hey, sasa wewe ushawahi kuvunja hata mlango wewe? Tushasukuma sana milango ile iliyoandikwa vuta. Hapo sawa. Wewe mbona unaweka sura ya huruma huruma wewe? Unajua tukisema kwamba unaingia Panya Rodi maana yake nini? Yaani niwe wa vichochoro eti naipita mbele sindano niwe dunga dunga. Ndio maana yake. Sasa kwa hiyo sura ya huruma huruma utamkaba nani wewe? Afu tumeshabadilisha silaha. Sio sindano. Sasa hivi Panya Rodi silaha yetu kuu ni nini? Silaha rungu. Eh. Hey. Zoezi leo tunaenda kulianzia wapi? Mungu tipake gongo la mpoto machimbo. Watu wa huko hawana hela. Tunatakiwa tukabe sehemu ambayo watu wanajifanya wana hela. Mimi naona tuanze na Sinza. Au mnasemaje masela? Ndio. Tunaanza lini? Jioni ya leo leo. Tuanze mdogo mdogo. Wewe mbona unyanyuki? Unaogopa nini? Oya, na unaogopa nini? Kwamba dada anapita na pochi hapo natakiwa kulikwapua. Ni kitu cha kushindwa hicho. Mwenzenu mimi siwezi na unabora niache. Kwa nini? Asije tokea puani. Mimi mimi nitamchana chana huyu. Mtoto wa kiume unakuaje muoga muoga hivyo? Nyie mnachoogopa ni nini? Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani. Polisi kitu gani? Ebu ambie tukishikwa na polisi unafanya nini? Hey baba, mimi nashika mjegeje nasema nao. Oyster Bay za kichwa. Mnazi mmoja za kichwa. Kariakoo za kichwa. Eh. Call me murderer. Ah ah, waze atutembee hivyo. Makelele asiwe mengi. Kimya kimya. Mkipiga hao makelele watatushtukia. Afu hii ya kutembea makundi sio hii. Nyie nendeni kivyenu. Nyie nendeni kivyenu na mimi na wanangu hapa. Tunachagua nani yetu. Nyie mnaenda kukaba wapi? Tunapita kila chocho. Sawa. Oya, si tuingie wapi? Kuna chodo tujichinge. Tupate chodo fulani hivi ambazo watu wanajiweza. Afu tukimaliza za huku ndo tunaenda na unyamani biobi. Eh, hey, tuanze tuni. Oya. Leta kiatu hicho wewe. Kiatu changu nikiwapa hakuna atakaye kivaa. Vua. Ni kikubwa, ni kizito, kila mtu atakikataa. Usitoke kiatu hicho wewe. Oa, lete simu hiyo. Yaani ukikimbia na kuzingua sasa hivi. Ukinizingua, ninakuzingua titi ifotaji. Oa, anaongea nini huyu? Mage hapo kwanza ncheke. Unanijua mimi wewe? Lete simu hiyo. Hii mwana ta 15 freshi. Na wewe tulia hivyo hivyo nitakupasua ubongo sasa hivi. Tusitishane. Mimi nikutishe. Kwanza unaonekana hauna kitu. Hebu nipishe hapa. Oya, oya, ukisema tukimbizane yani umeisha yani. Mimi nina mbio sio kitoto yani. Chajabu munishiki. Kimbia uone.
Eh, kakimbia kweli. Oh my God. Oya master, tulia hivyo hivyo. Sogea, sogea, nipishe nipite. Unasemaje wewe? Sogea, sogea, nataka nipite. Nimesema tulia hivyo hivyo. Oya, mtu akiwa anakimbia unamkimbiza bwana. Tulia dogo. Yaani fujo zote kumbe mfukoni una buku tu. Usiniangalie mimi kisura cha huruma huruma hicho wewe. Natamani kwenda kwenu kushta. Kashtaki huko. Fala wewe. Oya. Oya. Oya sogea hapa wewe. Nisogele, usiogope nisogele. Chapu bobu. Oya nitamwambia huyu dogo akushughulikie sasa hivi. Nimekupania yo. Mimi mwenyewe nimempania kinoma. Ana hela za kigeni huyu. Oya leta kila kitu chapu. Oya mwambieni wakiniuzi nitamfanya nini mimi? Yaani ukimuuzi sana atakupa kidole. Kidole adhabu ndogo. Mtopowe macho kisho msukumize gizani. Nipe kisu hicho. Unatoa vitu utoi. I'm gonna give you what you need. Let me give you what you need. Leta. Wewe mbona umerudi mikono mitupu? Na ulikuwa umeenda kumkaba mwanamke. Imekuwaje? Kanikaba shingo memkabaro. Unakabwaje na mdada? Sikia wewe bisho. Hebu tukatae. Wana tubaki vidume wawili hapa. Mimi na Dangote. Dangote babala. Hey. So udogo anashindwa kukaba hadi mwanamke. Twenzetu. Kwa usalama wako toa kila kitu. Ukileta fioko nitakuumiza. Na ukiniumiza majela sitopona. Hey, toa kila kitu. Wewe boya unanisukuma mimi? Nitakuletea noma. Yani kama noma na yewe noma yo. Au nijui wewe. Yani kaba. Wa ujue mimi na wanangu nikiwaita hapa hapata tosha. Waite yo. Waite ite. Oya! Elekeza kidogo basi sasa. Oya mimi nakuita, mimi nakuita nimekabwa, mbona unaondoka? Unaenda wapi? Kuita oje washambulie. Ah njoo kwanza. Oh my God. Bro, kwa nini mimi na wewe tusiungane? Tukadili na wasaliti kama yule. Call me murderer. Kwa hiyo na hawa wote ni akina nani? Mwanangu wa Panya Rodi. Sawa sawa. Nyie ndo mnajikuta wauni wazee wa kukaba eti? Wauni safi hatuna zenu za kukaba. Hamna za kukaba wakati polisi wamewakamata. Wewe haujakamatwa na polisi wewe? Wewe ni mie, amenikamata. Sasa. Dada uliyeleta mashtaka. Wewe umefanywa nini? Nimetekwa kigaidi. Sawa sawa. Wewe unacheka nini? Unacheka aujui hapa ulipo ni wapi? Chini ya ulinzi nimetekwa. Kaa kimya. Wewe, huyu dada wakati anawaomba muache msimsumbue ulimjibu nini? Na kukuacha sisani. Kwa kujiamini kabisa. Aliwaambia mkiendelea kumsumbua na ukiendelea hiyo tabia ya kukaba watu utafanywa nini? Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani. Ukishikwa na polisi kinachofuata ni nini? Defender na kubeba kamzoga. Alivyoambia hivyo kwamba mtakamatwa na polisi, nyie mlimjibu nini? Kwa sisi hawataweza. Wewe ulivyoambiwa utakamatwa na polisi ulijibu nini? Nishogopi. Sawa sawa. Kwanza mlikutana wapi nyie wote? Tulikutana ya chemba ndo tukaivamia da. Kwa hiyo mnataka kuondoa amani kwenye jiji letu, si ndio? Nakuuliza wewe. Naomba unisamehe. Kibaka asamehewi. Kibaka asamehewi. Same mara sabini. Tena wewe kelele. Askari magereza. Acha tuwakabidhi huko. Aho wanakuja. Eh, hey, muende jela. I say hawa naomba waende jela moja kwa moja na mkawakabidhi kwa wale nyapala wale ambao wanafanya zile shughuli zile. Wewe unalia nini? Mwanangu wa mtani mniombe. Nani ya kuombea mwizi wewe? Nenda ndani. Alo, hebu naomba umnyang'anye mafuta huyo. Unatakiwa uingie hivyo hivyo bila mafuta. Hata Mungu siwapendi polisi. Sisi wenyewe hatupendi wezi. Ala. Leo nyapala wanasherehe leo. Call me murderer.